Ndugu yangu, the only Mukorino. By the way, niwaambie tu, kuna Mukorino alikuja siku moja kwa bunge. Hii bunge hii, karibu last year mwisho, akakuja amevaa kilemba. Wetangu lakamuliza, hey, mtu akasema, huyu amevaa vibaya. Wetangu lakauliza, na wewe umevaa kilemba, wewe ni nani? Huyu mheshimiwa asitaki kusema ni wa wapi. Na kweli alipoulizwa asema, hiyo kilemba sema ni ya dini gani? Hakusema ni ya Wakalazinga na hakusema ni ya Wakorino. So alisema kanisa ingine ambaye hata Wetangula. Do you know Wetangula alimwambia wewe, I order you are indecently dressed, toka. Na alienda akatoa hiyo kilemba. Kwa sababu hata anavaa kilemba na kanisa azemi ni kama angesema yeye ameokoka kwa Wakorino, angekubaliwa kukaa. Lakini Wetangula alisema hapana, huwezi kukaa hapa kama unaanza kuleta hiyo. Kesho na mimi nitakuja na kofia ingine imeangaliana na huku nyuma. Niseme ni ya. Kwa hivyo tunasema tuko na Mukorino mmoja, mheshimiwa Karemba, ambaye ni chairman katika bunge la taifa. Karibu Karemba. Asante sana mheshimiwa Gekaria, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Your Excellency Deputy President, Rigathi Gachagua, mawaziri ambao wako hapa, mheshimiwa Moses Kuria na waziri Zachary Njeru, governor wa hapa Nakuru Susan Kihika and the first gentleman, na viongozi wote ambao mmeweza kufika hapa leo, the fraternity of the clergy na wakristo wote wa Korino wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutitoragio ni maundu marea tuonaga na maitho harea thingu maturaga nitondu agwitikia ngai harea rwaru riu ni mauge harea thini riu ni mauge harea marundetwo moige ona methi no ta marugaime tondu ni Jehova ũrathaga. Haleluya, haleluya. Mimi niko na furaha sana mheshimiwa rais kwa sababu ya upendo ambao umetuonyesha siku ya leo. Hatujazoea mambo kama haya. Hili ni thibitisho ya kwamba wewe ukiwa rais wetu na ukiwa baba yetu unatupenda. Na ninataka niseme, tangu ukiwa naibu wa rais, safari ya Wakorino umekuwa ukitembea na sisi. Tunakumbuka kule kote ambao tumetembea na wewe, and we really thank you. We want to thank you Deputy President, kwa sababu pia wewe umetembea pamoja na sisi. Ni juzi tu tulikuwa pale Nyandarua na ulikuwa pamoja na sisi. Halafu mwaka uliopita tukawa na kongamano kule kaunti ya Embu, pia ulikuwa na sisi. Kwa hivyo mheshimiwa rais, tunakushukuru kwa sababu serikali yako imedhibitisha kwamba unatupenda na umetuweka mahali karibu na roho yako. Nasema hivyo kwa sababu nyinyi wachungaji na Wakristo wa Korino, sini siku mingi sana tumekutana, na wakati mwingine huko mbele tunakaa mahali hakuna hema kama hizi, si ndio? Lakini kwa upendo wako mheshimiwa rais, tumeona vile ambavyo umetusaidia na pia ukatuleta pamoja ili tumuombe Mungu na tusikie neno lake. Aliyezungumza neno la Mungu si amehubiri vizuri sana. Akasema tusiwe na deni lolote la mtu yeyote isipokuwa deni la kupenda jirani yako. Sasa huu ni upendo mkubwa mheshimiwa rais. Secondly, I wish to thank you because
In your workspace, you have really accommodated the Akorino fraternity in your government. From where you sit, I am a witness. You have really accommodated us. We have come to you with requests, and you have always listened to us and granted us the requests that we have made. Your Excellency Deputy President, I wish also to acknowledge that in your workspace, you have also accommodated the Akorino fraternity around yourself, including right now. So we don't take that for granted, na tunasema Mungu abariki sana, mnapoendelea kushirikiana na sisi. Mheshimiwa Rais, tulijuana na wewe mwaka wa 2017, wakati nilikuwa na wania kiti ya umbunge huko constituency ya Runyenjes. Na tukawa marafiki. Na nataka nitangazie hawa wachungaji na wakurinu wote ambao wako hapa. I am a product of your mentorship. Wakati nilichaguliwa, ulinishika mkono pamoja na viongozi wengine vijana, na umekuwa ukitembea na sisi every step of our political journey. And you even came very close to us and ensured that we won our elections in 2022. You have a space for the young leaders of this country, and we don't take that for granted. Mimi, ombi langu, unapoendelea huko mbele, na kwa sababu, wakati nilichaguliwa mimi, na nikiwa mkorino hivi, uliona ni vyema, because your party and your coalition formed government, mimi uliona ni vyema niwe mkorino wa kwanza kuwa mwenyekiti katika kamati ya kitaifa, which is the departmental committee on labor in the National Assembly. From where I sit, I wish to confirm to you that zile safari zote ambazo umeenda huko Ulaya, ukitafuta, na ukitafuta nafasi za kazi kwa vijana wetu. Mheshimiwa Rais, Wakenya wengi vijana wameenda kufanya kazi. And as your chairman in that committee, I wish to confirm, pia Wakorino wameingia hapo na wakaenda. Sasa mimi nakuomba, unajua nikiwa mwenyekiti najua mwezi ya nane utakuwa unaenda Ujerumani. Na kule unaenda kwa sababu utakuwa unaenda kuweka sahihi the bilateral labor agreement kati ya Kenya na Germany. Mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, hizo nafasi 1,250 ambazo zimepatikana kwa Wakenya, pia hapo katikati weka nafasi za Wakorino pia waende Ujerumani. Na wakati Wakorino wameenda hata huko nje hawanja kuaibisha. It is just last week you were in the United States of America, and one of the panelists there, Your Excellency, was none other than David Washira, who is a founder of a bank that is international called Wire. Na nafikiria hata David ako hapa na mmekutana naye juzi. And so hatutakuangusha. Tatu, Mheshimiwa Rais, in your government, because of the way you have come close to us, we have been accommodated. Na hapa nataka kusema kwa sababu ya mambo ya shule. Hapo mbeleni tumekuwa watoto wetu wanapita mitihani ya KCP, wanachukuliwa shule mzuri, lakini wakienda kuripoti siku ya kwanza hivi, wakiwa hata wamefanya shopping, wanaambiwa hawataingia kwa sababu wao ni Wakorino. Lakini vile tumeona progressively kwa hii serikali yako, hizo shida zimeenda zikituondokea. And I wish to confirm 90% ya zile mashule zilikuwa zinakataa wamekubali. Wale wamebaki
ni wachache sana. Sasa tungekuomba hao ambao wamebaki uzungumze na wao, kwa sababu wewe ndio mkubwa wetu, uambie hata Wakorino ni watu kama wengine na wanafaa kupata nafasi kusomea katika shule ambazo zimepatikana kwa taifa letu. Na wale ambao wanaingia kwa shule, this is a message from you, one of you. Mtie bidii zaidi, because going forward there are very many spaces and opportunities available. Sasa msome kwa bidii, mpite, na baba yetu wako hapa, Mheshimiwa Rais atatupanga. Mwisho, this is my request as a young leader in this country. Your Excellency, the President and Deputy President, we appreciate the mentorship that you have been doing to us young people. Sio mara ya kwanza umechukua sisi vijana, ukatembea na sisi hapa na nje ya nje, just to expose us to the issues of leadership. Sio mara ya kwanza tumeona naibu wa rais ukichukua sisi na unatutembeza huku na kule in the spirit of mentorship. My very humble prayer is that you don't abdicate that responsibility. Continue doing the mentorship. And this is the reason. You are our leaders today. But tomorrow, Kenya requires leaders. And those leaders will come from those that you have mentored. So continue doing it. Na ningependa pia, vile tulikubaliana ile siku, ukuje pia ututembelee kule county ya Embu, usalimie wale Wakorino wako kona ile, kwa sababu pia nao ni wengi sana. Unajua ukiangalia hivi utafikiria Wakorino wote wako hapa. Wale wako nyumbani, ndio wengi, makanisani kwingine, ndio wengi kuliko wale wako hapa. Asante sana na Mungu awabariki. Asante sana ndugu yangu Karemba, na unajua singeweza kumkaribia hata kidogo kwa sababu najua ako home. Munaweza niletea shida. Lakini kuna kitu hakuambia ama sijawaambia. Niseme ama niwache? Eh? Karemba anachezaga mpira kwa bunge na Kilemba. Na yeye ni goalkeeper wa timu ya bunge. Na the last time he was in the goal, Karemba niseme, tulifungwa bao 7. Kwa sababu alipoulizwa na coach, wewe Karemba, sasa hii mabao yote, anasema kuna kitu mimi siwezi fanya. Mpira ipigwe pale mbali ni dive.